Quand la couille pour les poids des mains, c'est le deuxième combat qui va devant. Elle appelle que lui. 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 Elle bandugu mapenzi tunameleza kusema hii ni deuxième combat na Big Boss kumbele ya Belgure. Belgure kumbele ya Big Boss, nani atapika nani? Najibu ni moya wa nguvu apike mwenzake. Alba Gabi Fotekuna ni mezi mbele mate. Ule ni Belgera, anza mtrabaya Big Boss siwe Belgera, anza kufanya nini bandugu mapenzi. Milo na sato masula plasma Belgera, yuko na kanyanga, yuko na trabaya kukwilo ya Big Boss, yuko na kanyanga, yuko na kanyakiriria. Mambo yuko nina tuko, rumalema. Ule ni Belgera, yuko na mtrabaya Big Boss, Big Boss na sufrire, kumbina Belgera. Tombei, arbitro internacional, Sacrifa. Ele Big Boss na era da cultura, vai Belguer. Big Boss, segundo a cultura, vai Belguer. Belgere vuole soffrire, cupele a Big Boss, e non a Big Boss, ne ha andato a soffrire, faccia un punto a Mequilo. Spira! Big Boss e Goccini, a se cuidarlo a Papa Cacicacci, a fare un timbriacolo con Camba, ma dopo ma penso, vuoi chingare in Indiana, vuoi chingare in Inge, se non guidate a questo magino in Desem Copa, però una Big Boss, anche se si apre il tibor che abbiamo fatto così perché era stata che ci chiudiamo con lei se scogliasse che non aiuto un paio che non aiuto un paio. Big Boss, mi namona, andiamo a fare così andiamo a fare un mesere di prudenza giovane musuri. Mamba, questo non è andato normale, ma mamba quello di Big Boss, non è andato a lavorare Belgera. Belgera non è andato a soffrire, a cumbere a Big Boss mi namona, Belgera non è andato a lavorare Big Boss. E una ria ehi, aina ehi arikutuma wa Belgere anakimbira kukangamba, albitro yetu wa mwisho. Bandugu papenzi, albitro anamuliza utacha, asesita acha taka mani unasunkuta mebina nyuma mubaya, albitro yetu. Mamba ito unaenda tu normalema, na hii ni deuxième combat, na troisième combat itakuwa ni seme. Muni bembeleshe mbele. Mamba ito unaenda tu samamba samamba, ule ni Belgere. Big Boss ana contre mouvement. Anaanza kukanyanga Belgere. Na troisième combat itakuwa ni Puma contre Dani. Mimi naona Big Boss iko na kanyanga Belgere. Iko na kanyanga sale tano hapo. Mimi naona Belgere asiache nikimbia hata kumkamba arbitre. Huwa ananiteswa mbaya. Ananiteswa tu. Huwa ananiteswa tu. Vino na Belgera sema chunga ningeni samu farmasi. Vino na pendaga mameziri de pridanza. Shivote tukaitafute. Sisko nipeko mkubwa. Unipeko. Big Boss eko chini. Big Boss asacha nishugiririe. Aenda unibeba mameziri de pridanza samu farmasi ya mubaya. Epo mena mupachana kwa ule mwingine. Sisko mwana mupachia. Apana. Mambo tukunenda tu normale masa mamba sababa ratuko mapezi. Kwa kingari inje. Na wawo kingari. Au yaripa biye yaku. Si sabo que comila mukera mo bavir lingeriste, mo vale mo na pandaga pa bimbamba shinjo kulengela, mo na ripa biya ko pare injo ningera luandani. Mino na Belgera na lumba tena kwa Cisco, mino na Big Boss aseki aituru mina katala,
Belger a sebo fwe akou. Bilon a sisko, eko pran a moupa. Eko pran a moupa. Ah, Big Boss, ase chunga mbele nishungye lo chini. Mino na sabi nakwa bibaya sana. Mino na sabi nakwa bibaya sana. Mambo yetu ulenda tu normalema. 5-6-5. Big Boss, anengira lo andani. Anengira lo andani. Mina mwona sisko natukia kwa mkwe nu. Ata shipende unilandia. A Big Boss, ale tube arbitre international simplement. Mamba tukamela tu na sababa sababa normalema. Ni kuseme Big Boss kumbele ya Belger. Belger kumbele ya Big Boss. Mina na Big Boss kwa mnachama. Belger na mwenga paka yulu. Shijoni nina afya kufanya Belger. Kama mbaka shete. Tube. Simplement. Baduku mapenzo wa kingari pala inje na wone tokea kuingia hapa sasa. Basikulanda sema ni Vence Mkomba. Na hii ni Deze Mkomba. Na Troze Mkomba itakuwa ni Puma contre Maître Dani. Big Boss. Big Boss kia tatu. Shijue ni nina kia ufanya. Anamupeleka tu chini pole pole. Ase Belger wone nchezea. Chunga ni kuhisha seni kuteknisia. Anamugeuza. Shijue ni nina kia ufanya. Sijue ni nini afya kufanya. Sijue ni nini afya kufanya. Tombe. Simplement un. Belgera sasa ni nini mbili. Kuyambele lwa huku. Kuyambele lwa huku. Kuyambele lwa huku. Belger. Belger. Mino na sisko yona wasipige papa. Asa mkombi kusha kwa nguvu kule. Papa. Kwa mbele one na we. Mkombi kusha kwa nguvu kule. Ule Big Boss asa kumukomplike Belger sana. Kwa mbele one. Ule ni Belger. Anamweka Big Boss mukako no. Asema leo pako tabutapika. Mimi rigure buandaga. Wogure buamiloma. Paka leo tabutapika. Big Boss anakontre mufuma. Belger asema wapi. Ukupaka mukako no kangu. Tupe en. Mambo yote onena tu normalema. Gabi mutuna mangati. Nimeze gommate. Mambo yetu wanaenda tu normalema. Belger sijui ni nini Big Boss anapia kufanya. Tumbe. Big Boss anapata ushindi kumbele ya Belger. Na ile ilikuwa ni Deze Mkomba batuko mapenzi. Na Deze Mkomba ni Dani contre Puma. Ule ni Big Boss anapata ushindi kumbele ya Belger. Big Boss.